Sherehe ya kimataifa. Wangapi waliona hiyo sherehe nione kwa mkono? Hiyo sherehe ilikuwa imetengenezwa na President William Samoei. Ili baba kuwe chairman ya nini? Ili baba kuwe chairman ya AU, simeme hiyo? Sasa mheshimiwa rais, kama umeweka mbali waziri ya finance, umeweka pia wandai waziri ya energy, umeweka uparanya waziri ya cooperatives, umeweka Arsenal Joe waziri ya fisheries, na utafanya baba kuwe chairman ya AU, sasa urudi hapa posta ground tuongee mzuri saa hiyo. Saa hiyo sasa tutaongea vizuri sasa. Sasa mambo itabadilika. Kwa hiyo machache mheshimiwa rais, karibu sana. Sisi tuko hapa, sisi ndio wenye hapa, na tunajua tunataka kwenda wapi. Si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Yo Migori untie. Yo Migori urwako president. Ami ya lwetu munda ne jok morwako president mar Kenya. Rais wetu Daktari William Ruto, hapa vile mheshimiwa Junet amesema, ndio kauli ya Migori ukatwa. Na vile umekuja hapa na wakakuona wakakushangilia, wanasema kuja kila wakati na mwishowe ufike hapa na baba. Sisi na serikali yangu hapa Migori, sisi tunakutamani uje kila wakati, kwa sababu tunajua serikali ya kitaifa iko na uwezo zaidi sana kuliko serikali ya jimbo. Kwa hivyo rais, tunashukuru kwa hayo mazuri umetuletea, lakini tunakuomba kila wakati ututembelee. Ya mwisho kabisa rais, unajua kuna eneo mingi za ugatusi hapa Kenya, na kuna zingine zimepata bahati ya kujengewa stadium. Umepita hapa stadium ya Migori, na wewe ndio mwenye fedha mingi. Tunaomba msaada kidogo stadium yetu ijengwe. Alafu ya pili kwa mambo ya maendeleo ile haijatajwa hapa, tuko pale na uwanja wa ndege, na sisi tuko karibu na Tanzania na Uganda, na tuko na watalii wengi sana. Tunaomba ile uwanja wetu wa ndege iongezwe iwe kubwa sana, iwe Migori International Airport, ili watu wa Migori waendelewe sawa sawa. Na ya mwisho kabisa rais, mimi nakufahamu wewe, unajua you are founder member of ODM. Hata mimi ni founder member, na wewe ulikuwa deputy party leader. Sasa hata watu wa ODM ukiwaangalia vizuri vile umeanza kuangalia baba, naona mbele kuna mwanga na tutafika mbali. Asante sana mheshimiwa rais, na Mungu akubariki. Wacha nipatie huyo kijana anaitwa Eddie awasalimie. Bwana rais, mimi nasema mengi hapa. Ukiangalia uwanja uende hii upande, uende huu upande, kuna wamama na vijana wadogo ambao wako hapa. Miradi umeleta mingi sana bwana rais. Kuna mambo ya barabara tumetengeneza huko, mambo mengine tumetengeneza huko, lakini hapa hawa vijana wanataka kazi. Hawa vijana wanataka kazi, na rais nimeona unapanga serikali kidogo. Migori haikupata CS. Panga haona kama PS, kama tano, sita hivi, tusonge mbele. Na ya mwisho bwana rais, ya mwisho, najua rais unapenda mlima sana. Lakini, tulipokuwa tunatembea hivi kidogo, umeona hapa Kuria kuna milima. Ukienda hapa Nyatike kuna milima. Ukienda hapa Suna East kuna milima. Sasa hapa pia, tuko na mlima mzuri. Ukiwa na baridi kule Nairobi, kuja huku utapata joto kidogo kwa mlima. Asante sana. Haya, acha nimuulize mama wetu akongi. Yo Migori untie. Yo Migori umar. Mimi nitasema machache. Mimi rais leo nitasema mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yako, mimi sikukuwa na kupenda. Lakini jana umechinjia baba kuku, wewe ni nyonda wa roho yangu kuanzia leo. Na mimi ninasema kama msichana ambaye amezaliwa hapa.
Migori, mimi kuanzia leo network yangu full itakuwa full at kwako. Na ukipenda baba, ujue umeshika roho ya Yesu na Wajaluo. Na ukiendelea hivyo, hata roho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuombea mema kwa Mwenyezi Mungu. Tunakuomba uzidi kukuja Migori, na ujue kitu kimoja mtukufu rais. Kando na Yesu, hakuna watu wangwana wasema kweli waaminifu kama jamii ya Wajaluo. Na kwa heshima tuko number one. Kwa hivyo ukipenda baba Raila Odinga, Omera Ruto heri, aheri, hero kamano. Najua waziri, hapa tuko na waziri wa pesa ambaye alikuwa chairman wetu wa ODM, anaitwa John Mbadi, awasalimie. Kwanza niongee kwa Kiswahili kidogo, niseme machache kwa Kijaluo. Rais, mimi nataka kukaribisha hapa Migori na nina